Yani yule mwana akamwambia wewe ni neno langu. Maana alifanya kusema hebu ngoje nijipunguze. Na vikafanyika. Sisi hapa tunaingia kaya, tunaomba maombi ya kikaya na watu husema wale hawamjui Yesu. Kumbe tumefunga safari tukapanda milima na mabonde mpaka tumefika maeneo ya Jitoni. Tuko katika safari ya kusaka mambo yaliyofichika, mila na desturi ambayo labda imesaulika, na tumekuja kuchambua na kutafuta kuwa nao fahamu mambo haya kwa undani zaidi. Usikose kutazama kipindi chako unachokipenda cha Manya Chimizi. Karibu. Wanakaya kama wanavyojulikana ni watu walio na mwito wa kudumisha mila asili. Mila inayojumuisha mavazi, vyakula, tambiko na itikadi mbalimbali. Wao wanaamini kwamba siku za hivi karibuni wapwani wamepotea kwa kufuata dini za kigeni, yani Ukristo na Uislamu. Wanaamini Mungu mmoja, ila mitume hutumwa kwa jamii maalum. Hivyo wao wako na mtume wao. Kila siku ya Jumatano na Ijumaa wao hufanya ibada. Wakiongozwa na mpako mafuta wa Bwana, wao hufanya tambiko mbalimbali. Tumepata fursa ya kujumuika nao katika ibada yao, pia kufanya mazungumzo na kiongozi wao ili kufahamisha vilivyo. Mimi ni Joel Mlala, nikisaidiwa na mpiga picha wangu Joseph Jeffa. Karibu. Katika kuwasili kwao, wao husalimiana kwa mfumo maalum. Kisha wanaanza ibada kwa kutawadha, kuimba nyimbo, kupata neno la Mungu, hatimaye kusali. Mas
Nataka niwafundishe nyimbo nyingine Zakaya. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Amina, amina. Nataka niwafundishe nyimbo inasema Dinare ndiye baraka. Nini munasema? Dinare ndiye baraka. Mwana wa Mungu ndiye baraka. Dinare ndiye baraka. Mumeshika? Hata kama hamjashika mtashika. Nikisema Dinare ndiye baraka, munasema Dinare ndiye baraka. Mwana wa Mungu ndiye baraka. Dinare ndiye baraka. Dinare ndiye baraka. Dinare ndiye baraka. Mwana wa Mungu ndiye baraka. Dinare ndiye baraka. Dinare ndiye uzima. Dinare ndiye uzima. Mwana wa Mungu ndiye uzima. Dinare ndiye uzima. Dinare ndiye ushindi. Dinare ndiye ushindi. Mwana wa Mungu ndiye ushindi. Dinare ndiye ushindi. Sini nyimbo rahisi? Kama nilivyowafunza kwamba yuko mwana wa Mungu katika ulimwengu wa roho na yuko mwana wa Mungu katika ulimwengu wa mwili. Basi naamini kabisa kwamba habari zote mnazo, japo si zote lakini mko na baadhi. Kama ingelikuwa wanadamu wanapojiliwa na neno la Mungu, kama ingelikuwa linakuja kwa wepesi, manabii na mitume wasingelikataliwa sana. Lakini mara nyingi sana neno la Mungu huja kwa ugumu, halafu walio kipao mbele kukataa neno la Mungu ni wale ambao wamejifundisha neno la Mungu la kale, wanapinga neno la Mungu jipya. Tena watakuwa mstari wa mbele kabisa, pana Mungu hasemi hivi, kwa nini analile la kale? Kwa hivyo chungeni, sasa hivi kuna neno la Mungu ambalo ni geni katika ulimwengu, lakini wale walio shiba maneno ya Mungu lazima watapinga. Lakini mimi nilikuwa ninakuomba, fanya hivi, nyenyekea. Ninajua tumeshapatwa tayari na Uislamu wa Kiarabu. Tumeshapatwa tayari na Uislamu wa Kiyahudi. Lakini sasa wewe ninakuomba nyenyekea, kwa sababu si lazima uwe Muislamu kulingana na Muarabu, si lazima uwe Muislamu kulingana na Myahudi. Kwa sababu Uislamu ni neno ambalo limo ndani ya mtu amezaliwa nalo. Lakini kwa nini linakataliwa? Kwa sababu linatamkwa Kiarabu. Watu hawaelewi ni nini. Lakini ngoja nisiseme Uislamu, ngoja niseme unyenyekevu. Sasa mtu yeyote atakayesimama mbele za Mungu lakini asikubali kwamba yeye ni mnyenyekevu, huyo basi ni shetani. Wakristo wengi wamekataa neno hili la unyenyekevu. Wajua kwa sababu gani? Linatamkwa Kiarabu. Lakini kwa nini litamkwa Kiarabu? Hapa pana mtu hapa amekuja amedanganya watu sana. Myahudi na mwingine ni Mwarabu. Mpaka imekuwa sasa sisi hatuna furaha
na kikwetu, lakini tuna furaha na kikwao. Yani amekuja na neno linalosema hii yetu ni dini. Hii yetu ni dini, hiyo yenu ni mila. Na mila ni shetani, lakini dini ndo njia ya Mungu. Lakini kwa sababu pia sisi nasi tumesoma katika hizo dini zao, tumesoma Kiislamu baadhi sehemu tu, si kila kitu. Hatujisifu kwamba tunajua kila kitu, lakini tuna baadhi tunayafahamu. Tumesoma habari za Wayahudi, baadhi tunayafahamu, si kila kitu, lakini baadhi. Sasa yale baadhi tuliyopata kuyafahamu, tumepata kujiona kwamba kumbe hawa wanatupumbaza, wanatufanya sisi kuwa wajinga, tuache mila ya kwetu tukidhania kwamba tunaacha ushetani, tushike mila ya kwao tukidhania kwamba hiyo mila ya kwao ndio ambayo Mungu ameikubali. Na wametufichia, wanasema dini, dini. Kwa hivyo ukija ukitafuta maana ya dini nini, utaambiwa ni njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo babu zetu, babu zetu hawakujua Uislamu nini wala Ukristo ni nini, lakini walikuwa wanaenda mahali wanamuomba Mungu na sadaka, halafu yale maneno ambayo wanamuomba nayo Mungu, yale maneno baadaye yanatendeka. Ikiwa ni magonjwa, magonjwa yanaondolewa. Ikiwa ni chakula, mvua inanyesha wanapata. Ikiwa ni madawa yanamea, na walikuwa wanatumia madawa ya asili pasipo mtu kumtia hofu. Lakini zilipokuja mila ya kutoka kwa wenzetu, ikawa kwamba kila chochote tunachokifanya hapa kwetu sicho. Ukimuuliza sasa nifanyeje, anakuambia yale yaliyoshukishwa kwao, ya kwetu kumbe ndo ni makosa. Lakini pelelezeni babu zetu walivyoishi na sisi, ni akina nani waliishi maisha mazuri. Tokea dini ya Kikristo iingie na dini ya Kiislamu iingie, anzia hapo teremka mpaka sisi, halafu anzia hapo rudi nyuma mpaka kwa kina babu hao waliotutangulia. Ni akina nani waliokuwa wanaishi maisha marefu? Ni hao waliotangulia. Ukristo ulipokuja na Uislamu ulipokuja, tukaanza kumuasi Mungu pasipo kujua. Ikawa sasa tunayakemea na kudhalilisha na kudharau mapokeo ambayo babu zetu walituachia, ambayo kwetu sisi ndiyo njia yetu. Yani kwa lugha kama ya Waarabu, ndiyo dini yetu. Lakini sisi tumepungukiwa. Sisi Mijikenda tumepungukiwa. Wataita pale wamepungukiwa. Wapokomo na Wabajuni ndio wameisha kabisa. Kwa sababu leo hii wewe utajisifu, mimi ni Muislamu. Mimi ni Muislamu. Wewe utajisifu, mimi ni Mkristo. Mimi ni Mkristo. Sawa. Lakini nakuuliza, kwa mfano, huyu Muingereza asingeleta hichi kitabu cha Wayahudi ukajua Ukristo? Na huyu Mwarabu asingeleta hichi kitabu cha mila yake ukajua Uislamu? Angelikuwa amekuja Mchina na kitabu chake cha dini yake. Na wewe tabia yako ni kuacha vya kwako kupokea vya mgeni. Sasa hivi sinyi mgelikuwa mabuda? Nyote mgelikuwa mabuda. Maana kumbe tabia yenu ni kuachilia vya kwenu na kuvidharau na kupokea vya wageni. Asinge kuja Mwarabu, asinge kuja Mzungu, angekuja Mchina, si tungelikuwa tumepokea yale ya Mchina? Na sasa hivi ungelikuwa unakuta mtu amedhaminiwa, amepewa pesa, amepewa chakula, mchele na supergeti na Mchina, amevaa kama Mchina, yuaingia mitaani kuambia watu tumtiini Buddha ili asifiwe na wale wa China. Tumtiini Buddha. Tena ungelikuwa ukifanya kitu kumkashifu Buddha, yeye anajisikia hata akuue kabisa. Kisa na maana ametiwa akili ya kusema kwamba yule kule ni Mungu, kama vile ambavyo mmetiwa akili kwamba yule aliye kwa Mwarabu misikitini ndiye Mungu, yule aliye kwenu mapangoni na misituni si Mungu, wakati si kweli. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakupata kukutana na yule malaika akiwa msikitini. Nabii Muhammad aliingia mlimani, mlima Hira, akaingia ndani ya panga, panga za kwao, pango.
Huko ndipo akaenda akakutana na Jibril. Halafu sikiza, Nabii Muhammad imeandikwa kwamba alichukizwa na vile ambavyo watu wake hawakumjua Allah, lakini walikuwa wakiabudu masanamu. Akaondoka safari yake mpaka mlima Hira, akienda kujitenga peke yake ili awaze mambo ya dini. Halafu Nabii Muhammad ametoka nyumbani amekasirishwa, akaenda mlimani ili awaze mambo ya dini. Halafu alipotoka mlimani akaja huku nyumbani kuja kusema, kule nimekutana na Jibril amenipa chuo. Lakini kabla ya kwenda huko mlimani, yeye mwenyewe alikuwa amekasirika na alikuwa haradhi na yale ambayo watu wake wanayafanya. Kutoka kule mlimani ndipo anakuja sasa anasema kwamba sasa huko ninakotoka nimepewa chuo, nimekutana na Jibril ameniambia hivi na hivi. Oh, ni sawa. Alifanya kazi nzuri sana ya kuwachukua watu wake kuwafanya wasiabudu masanamu. Wana kweli, anayeabudu sanamu anamkosea Mungu. Mungu hafananishwi na kitu. Lakini makosa ya watu wa Muhammadi ni kwamba walitoka huko Warabuni, wakaja wakawaambia Warabai hapa kwamba sasa haya ya kwenu yaacheni, shikeni yale ya kwetu. Tulikuwa tunachinja sisi Warabai, Wagiriama, Waduruma, Wamijikenda. Kuna siku tunaenda tunachinja mahali tunamuomba Mungu. Sasa hivi tumekatazwa kuchinja, lakini tunangoja siku ya Idi. Wakati kule machinjo yanafanywa kule ambako hatujui sababu zake kamili. Lakini sababu kubwa tunaambiwa ni Mungu. Lakini Mungu anachinjiwa. Nasi tunashikana na wao, nasi huku tunachinja. Lakini tukijaribu kuchinja vya hapa kwetu tunaambiwa hivyo vya shetani. Vile vinakuwaje vya Mungu hivi visiwe vya Mungu? Wengine wakatoka Uyahudini wakaja na sikukuu zao. Kwanza hata sikukuu nyingine ni za kibonzo, unajua kibonzo. Christmas. Hakuna kitu kama Christmas jamani. Lakini unaambiwa sasa hii ni Christmas na watu huchinja mbuzi. Pasaka. Kule kwa Wayahudi Pasaka ni kitu cha maana sana, ni tambiko nyingine kubwa ambayo inafanywa kwa kondoo ama kwa mbuzi. Lakini sisi huku tumewekwa ndani ya majengo yaliyojengwa kama makaburi na makibodi. Tan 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 t